Solomon amekutana na Mungu live. Angalia alivyoambiwa omba, kapewa opportunity na big man. Mungu kampa nafasi Solomon. Solomon angalia alivyoanza. Kaza Mungu, umemjalia baba yangu Daudi fadhili nyingi. Manake ni I honor the relationship you have with my father. Mtu niliye kukuta naye, aliye ni introduce kwako. Yes. Naomba ni kukumbushi. Amen. Fulani, naheshimu mahusiano ulionayo. Amen. Meaning, lazima ujifunze kuheshimu mahusiano ya watu uliowakuta. Yes. Manake kwenye maisha wakati mwingine, ninaweza mimi nikawa nina mahusiano na huyu dada. Yes. Na huyu dada ni mkurugenzi. Yes. Wa kampuni fulani. Amen. Sawa? Amen. Alafu, mimi nafahamiana na wewe. Sawa? Yeah. Alafu wewe all of a sudden umekuja kwenye maisha yangu. Sawa? Yes. Tumefahamiana mimi ni rafiki yangu. Yes. Nikakaribisha ofisini kwangu. Yes. Alafu ukafanya kitu kakawa kazuri. Then huyu dada akakuona. Yes. Akakupenda. Yes. Akawa interested so much na wewe. Yes. Akawa so much interested na wewe kuliko hata mimi. Mm. Anaweza akawa so much interested na wewe the third part kuliko hata mimi wa pili. Akakupenda, akakwambia vitu, akakuahidi. Alafu wewe kwa sababu ya ufinyu wa hekima na akili unanidharau mimi kwa sababu eti saa hizi una direction na big man. Saa hizi una direct contact. Zamani ulikuwa unamfikia huyu mtu kupitia mimi. Na wapa hekima ya maisha vijana mnisikie. Yes, yes. Zamani ili umuone yule mtu ulikuwa unanipitia mimi. Ila leo hii umepata simu ya kwake, namba yake ya simu. Yes. Kwa hiyo huoni tena haja ya kunisalimia hata mimi. Yes. Ukija ofisini siku hizi unisemeshi kwa sababu una direct access, unapitia moja kwa moja ofisini. Ila ujui kwamba pale ofisini aliyekutambulisha ni mimi. Umepata ulichokuwa unakitafuta. Una connection ya moja kwa moja. Ukiingia ofisini unagonga gonga gonga, anakufungua, umekuja. Wow. Ah, fulani ananituma mimi. Fulani hebu tuletee soda. Mimi nanyanyuka. Sasa hizi nawaletea nyinyi soda. Na kusalimia bwana za leo, umekuja. Sasa bosi, unanipotezea mimi. Saizi mimi wewe ni wakunipiga vijembe. Mimi niliyekupa connection. Mimi leo mimi naonekana si mtu. Anakuchora mwenzako ofisini pale. Anakuambia huyo uliyempata mimi nimekaa naye muda mrefu kuliko wewe. Sababu kwa taarifa yako usingejuana naye bila mimi. Fresh mwanangu. Sasa inakuja. Yes. Umjui huyu kwamba mimi nimekaa naye muda mrefu. Mm. Ujui anabadilikaje? Mm. Ujui. Ila mimi najua. Mm. At least ungekaa na mimi vizuri, mm, ningekueleza huyu kuna saa anacharukaga. Mm. Kaa naye hivi. Mm. Ila kwa sababu sasa hizi unajiona una connection na huyu, mm, umeamua kwenda moja kwa moja. Siku hizi unanipotezea mimi. Yes. Siwachukulia watu poa. Kadhania unawajua. Yes. You don't know people. Mm.